Jumla ya watuhumiwa 63 wamekamatwa kwa makosa mbalimbali mkoani Shinyanga. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linapenda kutoa taarifa ya mafanikio ya misako na operesheni mbalimbali ambazo zimefanyika kwa kipindi cha mwezi Aprili 2026 zikiwa na lengo la kubaini na kuzuia uhalifu kwa kukamata wahalifu wa makosa mbalimbali. Katika operesheni hizo, Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 63 pamoja na vielelezo mbalimbali ambavyo ni mafuta ya diesel lita 295, bangi gramu 1100, mirungi kilogramu 103, noti za bandia zenye thamani ya shilingi 80,081, simu 98, betri za simu 86, pombe ya moshi lita 55, pikipiki 14, vipande 21 vya chuma, radio 8, viti vya plastiki 6, mifuko 13 ya mawe yadhaniwayo kuwa madini, spika 5, mashine ya kuoka mikate, mashine 1 na mbuzi 7 waliokamatwa wilaya Kahama na Ushetu. Kwa upande wa mafanikio ya kesi mahakamani, jumla ya kesi 7 zimepata mafanikio ambapo kesi 5 za wizi washtakiwa 7 wamehukumiwa kifungo cha miezi 6 mpaka miaka 4 jela. Kesi 1 ya kutishia kuua kwa maneno, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha mwaka 1 jela. Kesi 1 ya shambulio la kudhuru mwili, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha miezi 4 jela, na kesi 1 ya kuharibu mali, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha miezi 4 jela. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga kupitia kikosi cha usalama barabarani limeendelea na operesheni mbalimbali kwa madereva wasiotii sheria za usalama barabarani, ambapo limefanikiwa kukamata jumla ya makosa 4260 kwa mchanganuo ufuatayo. Makosa ya magari ni 3030, makosa ya bajaji na pikipiki ni 1230. Wahusika waliwajibishwa kwa kulipa faini za papo kwa papo. Pia dereva mmoja alifungiwa leseni kwa kipindi cha miezi 3 kwa kosa la kuendesha gari mwendo kasi zaidi ya kilomita 80 kwa saa. Vile vile kwa upande wa utoaji elimu, Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga limefanya jumla mikutano 182 katika maeneo tofauti kwenye vituo vya redio, shuleni, vituo vya waendesha pikipiki, stendi za mabasi na minadani. Elimu hiyo ni kuhusu umuhimu wa jamii kushirikiana na Jeshi la Polisi katika kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia, ulinzi shirikishi, maadili ya vijana katika jamii, madereva wa vyombo vya moto kutii sheria za usalama barabarani wakati wote na kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linawashukuru wananchi kwa kuendelea kutoa ushirikiano katika kuhakikisha vitendo vya uhalifu vinakomeshwa na mkoa wa Shinyanga unakuwa salama. Pia linatoa wito kwa madereva wa vyombo vya moto kuzingatia sheria za usalama barabarani na kuacha tabia za kuendesha vyombo hivyo kwa mazoea. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tumepata tukio hilo la mwanafunzi nakumbuka kwa jina moja la Rebeka mwenye umri wa miaka 17 ambaye alijinyonga nyumbani kwa babu yake mwenye miaka 56 ambaye anamlea binti huyo, eti kwa sababu alitakiwa kumpeleka mzazi shuleni baada ya mwanafunzi huyo kukosekana shuleni kwa muda wa siku 14, yani wiki 2. Niwapongeze walimu kwamba walichukua hatua stahiki ya kuwataka wazazi waende. Hilo lilimpa msongo wa mawazo binti huyo na akachukua hatua hiyo ya kunyonga, kitu ambacho tunasikitika sana. Ni binti mdogo wa kike, lakini bado tunarudi kwenye swala la malezi. Binti analelewa na babu, najiuliza baba na mama wako wapi? Malezi ni jambo la msingi sana kwa watoto wetu wote wa kike na wa kiume. Kwa kweli tunasikitika, na Mungu ailaze roho ya marehemu huyu mahali pema peponi. Matukio ya watu kuzusha kwamba nyeti zao zinaondoka yamepotea ndani ya mkoa wa Shinyanga baada ya kuchukua hatua kali kuwakamata wahusika na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Kule Kahama watumiwa 5 na hapa Shinyanga tumiwa 1, na vyombo vya sheria vimefanya kazi yake na kwamba wote wametiwa hatiani, na tunazidi kutoa elimu kwa wananchi kuhusu na uzushi huo ambao sisi Jeshi la Polisi tunasema ni wa uongo, kwa sababu matabibu wamethibitisha kwamba
sio kweli nyeti hizo kuondoka. New Life Prayer Center and Church iliyopo Mombasa, Kenya wanakukaribisha kwenye kongamano kubwa la kuhitimisha mwaka kwa kukaa kwa kutafuta uso wa Mungu kwa siku 12. Uponyaji, miujiza na ishara. Utakutana na mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel uso kwa uso, akupe neno la unabii wa maisha yako kuelekea 2026. Umeteswa na uchawi, mizimu, madhabahu za giza? Njoo Yesu akuweke huru. Ni kuanzia tarehe 3 mpaka 14 mwezi wa 12. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Safiri nasi kwenda Mombasa kwa gharama nafuu kutoka Tanzania. Piga simu namba 0774 78 1537 au 0689 82 25 10. Wote mnakaribishwa.